mfalme Mkuruna mnanio kukionani. Na Afrikani kupambana na umaskini, ukabila na chuki. Ambayo haikufaa kwa mwani kakari. Nembo kumuna ajani mambia kuamba, kakili mbolo ambayo hati ya wezekana kona kujiamini na kujimanya wadiliku. Sambini ulikuwa pleni mambu ya dibavano. Eungozi ni huyo nao, vuse kubali kutumiwa kisiasa. Kwa sababu mara nyingi, mundu ajeneza kwa mbaka kusaidiani, katika kuangamizani. Kona vijani meja godana, Chambaka ya. Katika ya miyembo kumo, ya mchango wako. Uri duwa kablanu kwe kinenda kabule kututu. Walipatani, kama nga jambo kumo. Kona ni mungatana kakujani wano kajaka unani hukumu, ase kujaji ya gule kwa sabu ya manufa kupasa. Nione kunyambaza pia wonge ovyo. Kwa hivyo na ajeno mbele kule moja. Mkutano na ukiwa yeo. Wewe pia usiniletee mimi wewe. Na watu wakitanikiwa viongozi. Wewe unacheza wewe. Unajua wewe. Tafadhali mtafute usikiane. Muungano wa Pokomo haukinusaidi certificate. Ya kwamba ni muungano wa Pokomo huwa registered katika social service board. Amina ya kuhakikisha kwamba wiki mbili sio kujani Pokomo ha certificate kama ngazi ya Pokomo. Kwa mtawani mbuku mambaye kajimanya na kathari, ufaidika katike mungozo, wema ni. Kwa hivyo na wamiyani, marubuwa zangu, kona vijia wakatebu unevitambulisho. Uji ya vini kwa wiki, unemka unevitambulisho. Zungono tingine, kutakuno, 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 soba na vya huze vya kutawa. Zini kwenye, ya wada ya kwenye kwa kuda, ya wada ya kuzani maembe, ya wada ya zani kazi biyaka vira, ya wada ya zani kega, lakini lazima humanye kwamba kwa ngege ni dhibi dikiwea vya kude kwebu, dikiwea hakuna na lazima huwe na faida, na faida ina haipataji, lazima huwe kutaka kimoja. Nipati, namalizani, ekina mama, hakina mama wengi sana, na ajani wambia lombolo moja, chairman ina awazi, lazima uidentify Mbokomo wa doyo madogo, Mbokomo wa doyo mororo, hata maramtu wa Mbokomo. One week ago, I was mbala mbala nishanga sana. Na nani una Mbokomo? Mbala mbala. Na wa kiongozi, na wa umoja. Lakini kukuona fike kwa mani mnyaya, ama ni oru makati, ni Mbokomo. Kwa hivyo, hafibadi ya kwa mamu Mbokomo kaweza kuongoza, ama hafibadi ya mamu Mbokomo kaweza kuongoza. Badi diyo chukunula mawazo, unakili, unamipango, unangisha. Wanipata lakini. Kwa hivyo, minambilo mbomoja. E unity na ukitiana nao yeo. Sekuwa uniti ya Mbera, sekuwa uniti ya Mdura, sekuwa uniti ya Mkinangomba, sekuwa uniti ya Mzubaki, sekuwa uniti ya Milalulu, ni uniti ya Mduga, ya Mbokomo. Manipotani, lomolodi ya Mwiso, vya vikulibeki na mama vidi wako naka vinengo mazakita maduni. Amikila sherehe na kuja, kona nijebade sherehe ni kutefi ni vikulibeki na chwe, lazime kina mama wadi hawachua kukela nazari kini mbana. Lakini uja uona kwamba vikundi vino Mbokomo havikokuwa hiyo ni muhimu. Na mina haja utumie italata zehu, kipaji vyehu, ili kuweza kupambana na umaskini na kuhamasishana kama wachenji. Kwa hivyo umoja wehu na huyo nao yeo, aminimanya chairman Mohamed Kofa, Yasuka Jahola na Jilo, ukaya hukula sana. Mbokomo bila umoja, suwe hata kona uendaji, havisiku hawezo kafaulu hata mara moja. Kwa hivyo umoja uno, ni umoja wa Mbokomo na lazima ushirikiane ili uende pamoja. Lakini ya minawambia ni jamuisoba anakio na amalizani na kika na kika kari. In 2022, mbungiwa Bura ni mwana yoni wa Mbokomo ni Mkuruni. Kwa sababu aminiamini kwamba dunia hii imedikizwa na wanduwa hiyo na mawazo, na mipango ya kwenda mbele. Sama wandio kufikiria ni kuya nyuma, kuya nyuma. Kwa hivyo lazima hukuya na pamoja, kuhakikishe kwamba Mbokomo wika usoni kama Mbokomo. Simengi mbuni hayo, hukuya na pamoja, kuna vya lombolo, vya mkutano wa Mbokomo, aminakuwa na ashirikiana, soba tatue, hakuenda mbele. Kwa hivyo na mengine mengi, mbuni wa bariki,